Ajira mpya zinatoka kila siku. Je, unatafuta ajira za kawaida, ajira serikalini, ajira nje ya nchi, scholarship au wawekezaji? Watafute soko huru, watapambania jambo lako na utawalipa baada ya kupata ajira. Ofisi zao zinapatikana Mbezi Beach, Jogoo, au watafute WhatsApp kwa namba 0749742220. Goma inaanzia mjini darasani. Lecture anawapiga mikwara kwamba wanatakiwa kusubmiti kazi zao mapema, la sivyo atawakata maxi. Kisha akasepa. Lecture alivyoondoka tu, kuna mwana naye akafuata kwa nyuma. Mlangoni akapigana kikumbo na mchizi mmoja hivi. Huyu mchizi anaitwa Ini. Anakutana na washikaji zake, mwamba anaitwa James na mdada anaitwa Natali. Washikaji wanamwambia, "Yaani kipindi kinaisha wewe ndo unaingia." Ini akasema anachukia sana shule. Basi akacheka pale wakanyanyuka kwenda kupata msosi. Huku pande wa pili tunakutana na ule mwamba alogongana na Ini mlangoni. Anaitwa Chris. Yupo na haka kadem kanaitwa Kaila. Kaila kaja kuhamia hii hosteli hapa. Na Chris ni rafiki yake wa karibu sana, hivyo akamsaidia kuhamia. Hapa wanamsubiri roommate wake Kaila. Mara gari kapaki mbele yao, akashuka Natali. Wakatambulishana pale. Mwisho Natali akampeleka ndani Kaila. Chris akawa anamuaga pale. Huku upande wa pili Ini anaingia nyumbani, anakutana na mzee wake. Mzee anamuuliza, "Ulikuwa wapi?" "Mimi nipo hapa toka jana usiku." Ini akasogea akakaa. Kisha akamuuliza mzee wake, "Nani kakuleta hapa?" Ini na baba yake hawapo kwenye maelewano mazuri, na kwenye hii nyumba Ini anaishi peke yake, aliondokaga nyumbani. Mzee akanyanyua karatasi ya matokeo, anamuuliza mshikaji, "Hiki nini? Mbona kuna D nyingi? Unaelekea kumaliza chuo alafu unapata matokeo mabaya hivi? Itafikia hatua mimi sitokusupport tena." Ini akasema, "Sihitaji support yako." Huku upande wa pili Chris anajipulizia mapafyumu mengi kishenzi. Mshikaji wake anamuuliza, "Vipi mzee?" Mwamba anasema leo anaenda kumchana ukweli Kaila kwamba anampenda sana, ameisubiri sana hii siku. Mshikaji wake akamwagia tu baraka. Mchizi akasepa akaenda paka chuo, akamwona Kaila kwa mbali, akawa anamfuata kwa nyuma. Kabla hajamfikia Kaila akaokota simu, na inavyoonekana alipokea taarifa mbaya sana. Baadaye Kaila akawa anapaki nguo zake huku analia. Mshikaji anamtuliza, anampa pole tu. Kaila akaanza kuelezea pale. Kwenye maelezo yake inaonekana kuna mtu kafariki, na alofariki ni mfadhili wake. Alikuwa anamlipia ada ya chuo na pia alikuwa anamlipia hiyo hosteli mpya alohamia. Kwa hiyo ni majonzi makubwa kwa huyu dada, kwa elewi ataendelea vipi na mfadhili kasepa. Chris akatumia nafasi hiyo kumtuliza mdada. Mitongozo haikufanikiwa. Huku upande wa pili Ini yupo na washikaji wametoka chuo, wamechoka kishenzi, wanapiga story pale. Wanasema kuna party inakuja. VIP ni naira 30,000, VIP ni naira 20,000, regular ni naira 10,000, choka mbaya ni naira 5,000. James akacheka sana, kisha akasema hiyo buku 5 ni cheap sana, kila mtu anaweza kulipia, bora tusiende tu. Story zikaendelea pale. Natalie akanyanyuka akachukua perfume ya Ini, ndo alikuwa katoka kuinunua tu. Haya bana, baada hapo Natalie akarudi hostel, akamkuta Kaila lala. Akawa anamsemesha pale, lakini Kaila vibe hana. Akajua tu atakuwa amepokea taarifa mbaya. Akawa anatafuta namna ya kumchangamsha. Ndipo akatoa ile perfume aliyochukua kwa Ini. Akawa anasema inanukia vizuri sana, hem geuka uiangalie. Kaila akaamka. Natalie akampatia kama zawadi. Kisha akamwambia, "Hivi yule jamaa ambaye nakuona naye muda mwingi, mnaendana sana. Inabidi muanze kudate sasa." Kaila ikawa imempiga usoni ile. Natalie akamwambia, "Emfikiria kuhusu hilo." Haya bana, kesho yake huko kantini Kaila anapata msosi. Pale akaja Chris. Kaila akawa anamwambia kwamba leo ataishi vipi, kwa sababu mfadhili wake ndo alishauri yeye ahamie hii hosteli mpya na sasa hivi kafariki, itakuwaje sasa? Chris akamwambia, "Si alilipia mwaka mzima?" Kaila akasema, "Ndio, vipi kuhusu mwakani sasa?" Chris akasema, "Basi usijali, mimi nitakupatia boom langu, utalipia." Kaila akakataa, akasema, "Hiyo pesa ni kwa ajili yako, usiitumie kwangu." Chris akaangalia chakula ambacho Kaila anakula, akamuuliza, "Mbona unakula wali bila mboga?" Kaila akasema, "Ana balance maokoto." Chris akanyanyuka aende kumchukulia samaki. Alivyoondoka kuna wadada wawili wakaja, wakakaa kwa mbele yake pale. Akaona hawa na waweza. Akasogea mpaka pale, akaanza kuwauzia ile perfume alopewa na shoga yake. Akasema anaiuza naira 10,000 tu. Wakamjibu, "Sisi tunakupa naira 5,000. Kaila akakubali. Wakabadilisha tena, wakasema tunakupa naira 4,000. Kaila akakubali tena. Ini alikuwa amekaa kwa nyuma pale, akasema, "Perfume ya naira 150,000 wewe unaiuza buku 4?" Kaila jicho likamtoka. Ini akasema, "Utakuwa umeiba sehemu wewe." Kwa hiyo biashara haikufanikiwa. Kaila akakataa kuiuza, akaondoka. Mida usiku mlango unagongwa. Kaila kwenda kufungua, anakutana na Ini. Kaila akashangaa, "Huyu mwamba kaja kufata nini hapa?" Sasa Ini kaja hapa kumchukua Natalie waende kwenye mapati kama kawaida yao, na alikuwa ajui kama Natalie anaishi room moja na Kaila. Natalie akatokea kwa nyuma akasema, "Nipe dakika 5 tu tunaondoka." Kaila akauliza, "Unamjua huyu kumbe?" Natalie akasema, "Ndio, ni rafiki yangu." Ikabidi Natalie awatambulishe pale. Ini akasema, "Perfume girl, emu imagine mtu anauza perfume ya naira 150,000 kwa naira 4,000 Natalie akashangaa akasema, "Ulitaka kuuza perfume niliyokupatia kama zawadi?" Kaila akaanza kujitetea pale. Ini akaingilia akasema, "Kumbe ile perfume ni perfume yangu." Kaila akabaki
anatoa macho tu. Mchizi akapigilia Tinted, akasepa. Akaenda paka nyumbani, akakutana na mzee wake. Ikabidi akaya msikilize. Mzee akawa anasema anataka kuoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo anamuomba dogo aje awe best man. Mchizi aliamka kwa hasira akasema hawezi kufanya huo upuuzi. Mzee naye akamka, usiongee na mimi hivyo. Mimi mzee wako ujue. Ini akasema mbona unamfanya mama angu, wadogo zangu na mimi pia tuishi maisha magumu sana. Unadai unanipenda lakini mimi sioni kama kweli unanipenda. Nionyeshe katika yangu ambayo nitaelewa. Na kuhusu swala la ndoa naomba unisahau kabisa. Mimi sitokuja. Kisha akala pozi kwenye kochi. Huku upande wa pili Natalie kamkasirikia Kyra kwa kwenda kuuza perfume aliyompatia kama zawadi. Kyra anamuomba msamaha shoga yake. Natalie akamsamehe wakakumbatiana pale. Haya bana, kesho yake Kyra na Chris wakakutana. Chris akawa anasema ashaongea na walioandaa party, hivyo atanunua tiketi mbili. Kyra akasema ni bora wasiende kwa sababu hawana pesa kwa sasa. Mchizi akakubali. Kyra akarudi ndani. Baada ya muda Natalie akaja na akamwambia waende kwenye hiyo party. Atamlipia tiketi ya VVIP na ile 30,000. Kyra akashtuka, akaomba alifikirie hilo kwanza. Natalie akasema huwezi kataa zawadi yangu kwa mara ya pili. Hapo Kyra akawa hana namna, ikabidi akubali tu. Natalie akanunua tiketi hapo hapo. Mida baadaye Natalie akaenda kukutana na Chris, wakawa wanasoma pale. Baada hapo Chris akasema watamalizia kesho mida saa 12 jioni. Kyra akakataa, akasema kuna sehemu anakwenda hiyo mida. Jamaa akamuuliza ni wapi huko. Kyra akasema ni kwenye party. Natalie kanilipia tiketi. Chris akasema sawa, haina shida, tutaenda wote. Jamaa hataki aende peke yake. Kyra anasema haitapendeza sababu mimi nitakuwa section ya VVIP. Mchizi akasema mimi simpendi huyu rafiki yako mpya. Yana nakupa vitu vya gharama, ukivikataa napata hasira. Hapo hapo simu ya Kyra ikaita. Akasema hii ni simu muhimu sana, tutaongea baadaye. Kyra akasepa, mchizi akabaki na mawazo kibao. Mshikaji wake Chris akaja na akamwambia mwamba kwamba mwambie unavyojisikia, usiendelee kupoteza muda. Haya bana, kesho yake Kyra akakutana na Chris, wakawa wanakula story. Chris akamshawishi sana Kyra asiende kwenye hiyo party, akiwa anamwambia kwamba hao watu wanaweza kwenda kumfanya jambo baya. Mwisho wakaelewana kwamba Kyra hatokwenda. Haya bana, siku ya party ikafika. Natalie anachagua nguo za kuvaa pale. Kyra akaanza kuigiza tumbo linamuuma, akasema hawezi kwenda. Natalie akakosa raha kabisa. Kyra akasema alafu sijisumbue kuninunulia tiketi sawa. Natalie akasema nilishanunua tiketi muda tu na hamna namna ya kufanya, ni kama hasara tayari. Kyra macho akamtoka. Ikabidi aanze kumpigia simu Chris ampe taarifa kwamba tiketi ishanunuliwa, hivyo inambidi aende tu, lakini Chris hakuokota. Huku nje gari na paki, anashuka James na Ini wanamsubiri Natalie ili wasepe waende kwenye party. Natalie akafika pale makumbato na nini ile kutupa macho pembeni. Kyra huyu hapa kapiga gauni refu chini, kapiga raba. Wauni wakatumia sekunde kadhaa kumshangaa kwanza. Huku upande wa pili Chris yupo darasani anasoma. Baada ya muda akacheki simu yake, akakuta missed calls kibao kutoka kwa Kyra. Akajaribu kumpigia mara kadhaa lakini namba yake ilikuwa haipatikani kabisa. Akapaki vitu vyake akasepa, akaenda mpaka hosteli kwake. Pale akawa anajaribu kuchungulia ndani, labda ataona mtu amuitie Kyra, lakini wapi. Subiri sana pale nje mzee. Huku upande wa pili klabu pamewaka kinoma. Kyra akatoka pembeni mara moja, Ini akamfata. Hasa kwa kuwa jamaa kalewa, akaanza kumchokonoa Kyra kuhusu masuala ya perfume. Kyra akamwambia wanaume wa ukweli waga waongei sana. Mchizi akajibu yani bora nife single kuliko kuwa na wewe kwenye mahusiano. Kyra akageuka akasepa. Mida baadaye sana wote wakarudi nyumbani kwa Ini. Kyra akawa anataka kurudi hostel. Natalie akamwambia hawezi kurudi huko sasa hivi, watalala tu hapa hapa. Hivyo Natalie atalala na bwana wake James, alafu hao wawili watajua wao kwa sababu kuna vyumba viwili tu hapa. Kyra akajisemesha kwamba yeye atalala hapa hapa kwenye kochi. Haya bana, kesho yake asubuhi Chris bado yupo huko getini. Uweze amini mchizi alilala hapa hapa getini mzee, anamsubiri Kyra. Simu bado haipatikani. Huku Kyra anafumbua macho asubuhi, anamuona Ini wamelala kitanda kimoja. Alikurupuka kishenzi, akaanza kupiga kelele. Nimefikaje chumbani kwako? Na mbona nimebadilishiwa nguo? Uliniona nipo uchi au? Kwa nini umenibadilishia nguo bila ruhusa yangu? Mchizi akasema, mimi nilikusaidia tu. Hata hivyo Natalie ndo alikuleta hapa na ndo aliyekubadilishia nguo. Kwa hiyo usinipigie kelele, nataka kulala. Mida baadaye washikaji ndo wakaja hostel. Mchizi bado yupo kudadeki. Kyra akasogea mpaka pale. Mwamba akamuuliza ulikuwa wapi? Kyra akashindwa kujibu lile swali. Mshikaji naye akakandamizia hapo hapo. Kyra akasema alienda kwenye party. Mwamba akashangaa, party hiyo hiyo tulioelewana kwamba usiende, wewe ukaenda? Kyra anasema naelewa, nilijaribu kukupigia mara kadhaa lakini hukupokea. Mchizi akauliza kwa hiyo ulilala wapi? Kyra akasema alilala kwa rafiki yake Natalie. Chris akaondoka kwa hasira pale. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa kipande cha kwanza. Nitaweka kipande cha pili mapema sana. Hii movie ni ndefu kinoma, ndio maana nikaamua kuigawa. Lakini kabla sijaondoka, naomba nikwambie kwamba kama unateseka kupata duka la nguo za kike zenye unyama, basi usiteseke tena. Bongo Mitupio tunazo dress codes za aina zote, tops, t-shirts na jeans aina zote kama skin jeans, boyfriend jeans na cargo pants. Lakini pia tuna accessories mbalimbali kama viatu, mikanda, mikoba na saa. Tupo Kariakoo Big Boni mkabala na kituo cha mwendokasi Msimbazi A. Tunatoa huduma za delivery ndani na nje ya nchi. Tupigie simu namba 0682 93 1059.
kabisa, au tucheki TikTok na Instagram at Bongo Mitupio. Mimi hapa ni K.O. N.K.A. Kounka, na hii hapa ni E7 Beat. Subscribe na utano notification bell, ituweza kukutana kwenye video nyingine. Bye.